Mheshimiwa Spika. Anaingia jamani, anatokea kule. Tunamuona, tulia tulia mnene. Hivyo basi, katika katiba yetu ya waraka wa kwanza wa Timotheo, ibara ya pili, kifungu cha kwanza kinasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mungu tunakushukuru, asante kwa wakati huu, Roho Mtakatifu tunakualika, tuwezeshe, tusaidie. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba na kushukuru, amen. Tuketi. Ndugu waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri pamoja na wabunge, karibuni katika kikao cha kwanza cha bunge, na kikao chetu cha leo kitakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Hivyo basi, naomba kutambua uwepo wa mheshimiwa waziri wa vijana na utandawazi, ndugu Nofat Ngugo. Pia ninaomba kutambua uwepo wa mheshimiwa waziri wa vijana na utumishi, ndugu Shedrack Andogwise. Hivyo basi, kikao chetu kinaanza rasmi, na mbunge wa kwanza ambaye ataenda kuuliza swali ni mbunge wa jimbo la Gangilonga, mheshimiwa Gideon Mwanzi. Karibu. Asante ndugu mheshimiwa spika kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa waziri wa ajira na utandawazi, kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya kupitia wizara yako. Ila nimekuwa nikiangalia katika katiba yetu ya Yohana wa kwanza ibara ya pili kifungu cha 15 mpaka 17. Nitaomba ninukuu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali yatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Lakini mheshimiwa waziri, katika nyakati hizi vijana wengi wamekuwa wakijiingiza katika dunia sana. Wamekuwa wakifutwa sana na dunia, na wametokea kuipenda sana dunia, wakifurahia matendo ya utandawazi na mambo mengi ya dunia kuliko kumtumikia Mungu. Nina mifano michache. Mfano, kumekuwa na mimomonyoko mingi sana ya maadili katika makanisa. Lakini pia kuna miziki ya dunia ambayo vijana wengi wa makanisani wamekuwa wakivutiwa nayo, na pia wamefikia hata kuizoea sana dunia na hata kuileta hiyo miziki makanisani. Swali kwa mheshimiwa waziri katika hili. Je, una mipango gani katika kuhakikisha kwamba hawa vijana wanamtumikia Mungu? Nitaomba majibu yenye mashiko tafadhali. Asante, asante sana. Ndugu yangu mbunge wa jimbo la Gangilonga, kwa kuliona hili, ni kweli. Lakini sisi kama taasisi na wizara tulikuwa tukilitazama hili kwa muda mrefu, na tulikuwa tukiliangazia hili mara kwa mara kwa jicho la tatu na kwa karibu kabisa. Na tumetambua kupitia katiba yetu ya Wasosionika wa pili kifungu ibara ya pili kifungu cha 6 hadi cha 10, tukabaini kwamba haya ni maandalizi ya roho ya mpinga Kristo ambao inawavaa vijana. Na dalili za mfumo huo ni pamoja na ongezeko la kasi sana
la maarifa yasiyo sahihi ndani ya kijana. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunalikabili hili kikamilifu, na miongoni mwa mikakati yetu kwa uchache nitaisema kutokana na muda, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawakana vijana wetu, tunaandaa semina mbalimbali, tunawasihi vijana wetu, ni kweli huko nje ni mbaya, kuna nge, kuna nyoka, na dunia ndio hiyo, wasiifatishe. Kwa hiyo kupitia hayo tunashauri na tumekuwa tukishauri mara kwa mara vijana dhidi ya ishu ya kuchagua marafiki wazuri. Na pia sambamba na hilo tumekuwa tukiandaa vikao mbalimbali na semina kuwasihi vijana kuishi neno la Mungu. Amina. Tunatambua kwamba tukiishi neno la Mungu tutavishinda vishawishi. Lakini pia vijana wengi tumekuwa tukiwasihi wawe na ratiba. Dunia ina vitu vingi, dunia ina mambo mengi, lakini sio kila kitu kijana anatakiwa afanye. Anatakiwa achague mambo ya kufanya na mambo mengine asiyafanye. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasihi vijana wawe na ratiba. Wawe na ratiba ya kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo yao na familia zao. Wawe na ratiba ya kufanya mazoezi kwa ajili ya miili yao. Lakini wawe na muda pia wa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Na muda mchache wa kuzipitia social medias kwa ajili ya kujua kinachojiri duniani. Nipende kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Wakati mwingine tena tunamkaribisha mbunge wa jimbo la Wilolesi Milimani, Mheshimiwa Nuru Mgeni, karibu kwa swali. Asante Mheshimiwa Speaker kwa nafasi ulionipa. Swali langu nalielekeza moja kwa moja kwa Waziri wa Vijana na Utumishi. Ndugu Mheshimiwa Waziri wa Vijana na Utumishi, kwanza nikupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya kuhakikisha vijana wanaendelea vizuri katika wokovu waliopata. Hakika swali langu tunaangalia, linaelekeza moja kwa moja kwenye wizara yako. Tukiangalia kwenye katiba yetu ya Timotheo wa kwanza ibara ya 4 kifungu namba 14a, nitaomba kunukuu, inasema usiache kuitumia kalamu iliyomo ndani yako. Kwa maana hiyo, hii inamaanisha Mungu kila mmoja wetu amempa kalamu ya kumtumikia ili kuhakikisha lile kusudi la Mungu linatimia hapa ulimwenguni. Swali langu ni hili: je, wewe kama waziri wa vijana na utumishi pamoja na wizara yako kwa ujumla, na mikakati gani kujihakikishia kila kijana anatumia karama aliyopewa na Mungu ili kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani? Majibu, Mheshimiwa Waziri. Tafadhali ninaomba nitoe angalizo, tunaomba tuenende na muda, hatuna muda mrefu sana kukaa mahali hapa. Asante ndugu speaker kwa kunipatia nafasi ya kusema katika bunge lako tukufu. Pia ningependa kushukuru bunge la Lolesi kwa swali lako zuri. Bila kupoteza muda, ningependa kwenda moja kwa moja kulijibu swali lako. Kwa kunukuu katika katiba yetu ya Warumi ibara ya 12 kifungu cha 6 mpaka cha 9, lakini nitasoma kifungu cha 6a ambayo inasema, basi kwa kuwa tuna karama mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Hii inatuonesha kwamba watu wote tuna karama tofauti tofauti kwa namna ambavyo Mungu ametujalia, na hii inatupatia uwanja mkubwa wa kumfaiana sisi kama sisi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Nitakuwa na mifano michache kwamba kuna baadhi ya vijana wanatumia karama zao vizuri na baadhi ya watu wanatumia karama zao vibaya. Kuna baadhi ya vijana wamepewa vipawa vya kuongea, lakini unakuta wao wanatumia muda mwingi sana katika kupiga umbea na kuwasema watu wengine na kusahau kulitangaza neno la Kristo. Pia kuna vijana wengine wamepewa karama za kuhubiri, lakini katika kuhubiri unakuta amepewa masaa mawili, amemtaja Yesu dakika 20, hiyo dakika zote anapigia borojo na kujisema mwenyewe. Pia kuna vijana wengine pia wamepewa karama za kuimba, lakini katika uimbaji wao ukiangalia namna wanavyotunza, wanapotunga nyimbo zao na namna wanavyoziwasilisha katika jamii, kuna namna unaona kabisa kwamba jina la Yesu linatajwa kwa uchache zaidi. Na hii hapa inanikumbusha katika ibara yetu, katika katiba yetu ya Wakorinto wa pili ibara ya 4 kifungu cha 5 ambayo inatusisitiza kwamba tuweze kulitaja jina la Yesu. Na nanukuu kwa kusema kwa maana hatujiinui wenyewe bali Kristo Yesu kwa kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wake kwa ajili ya Yesu.
Kwa hiyo hapa inatuonesha kwamba sisi tunachofanya sio kwa ajili yetu bali kwa ajili ya Yesu. Hivyo basi, mimi kama waziri wa vijana na utumishi tuna mikakati ifuatayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kutumia karama zao vizuri kwa ajili ya kunufaisha kanisa na kwa ajili ya kufanisha taifa kwa ujumla. Kitu namba moja ni ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Hii itatusaidia kutukutanisha sisi pamoja na vijana na kuweza kutambua changamoto na kuweza kuelekeza namna nzuri ambayo wanaweza kuishi. Jambo la pili ni kuandaa mikutano ya nje. Mikutano hii itawasaidia vijana kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao watu hao wataweza kuwasaidia kuweza kupata experience na kujua namna gani wanaweza kutumia vile vipawa ambavyo Bwana ameweka ndani yao. Pia tutakuwa na semina za Roho Mtakatifu kwa sababu tunajua hata Yesu mwenyewe alipoondoka alisema kwamba nami nitawaagizia msaidizi naye ni Roho Mtakatifu na yeye atakuja kutukumbusha. Kwa kupitia semina hizi zitaweza kusaidia na kufungua mentality za vijana wetu kuweza kujua namna gani ya kwenda katika jamii na kuweza kuishi pamoja katika kanisa. Pia jambo lingine ni kwa la mwisho ni kuandaa vipindi vya maandiko ambapo hivi vitaweza kutufungua kama vijana kwa uwanja mkubwa kuweza kuelewa maandiko na kuweza kuyafahamu kwa kina. Napenda kuwasilisha Mheshimiwa Siku. Katibu amenitaarifu hapa kuna swala nyongeza kutoka kwa mbunge wa jimbo la Mbekati Mheshimiwa Sofia Msigwa, karibu. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri wa Vijana na Ajira, asante kwa ajili ya mikakati yako ambayo umesema utafanya kwa ajili ya vijana kuhusiana na kazi na mengineyo. Lakini bado niko hapo hapo. Nikiangalia katika katiba yetu ya Wathesalonike wa pili ibara ya 3 kifungu cha 10 tunukuu mtakatifu. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa hapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Lakini tukiangalia vijana wengi wa sasa hivi hasa waliookoka, yani wao kazi yao ni uvivu, yani kwamba anakwambia tu kwamba bwana atafanya, bwana atatenda, wanaenda kuombewa kutaka miujiza kwamba akakanyaga mafuta kale sijui. Tulivu heshima wa bunge. Sasa sielewi wewe kama tafadhali. Wizara ya ajira na wa vijana na ajira utafanya kazi gani? Na pia kama sijakosea, mmoja mkakati wako ulisema kwamba utafungua si darasa, sikumbuke vizuri. Kwamba utafungua darasa unatoa elimu. Sasa utatoaje elimu? Yani kwamba utaambia fanya kazi tunajenga 1, 2, 3 au yani sijaelewa naomba mashiko tafadhali. Karibu Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya majibu, ndugu Nofa Tingogo. Karibu sana kwa ajili ya majibu. Lakini pia ninaomba nitoe angalizo tafadhali. Tuko bungeni, tuko kwenye kikao, ninaomba utulivu uwepo. Asante sana. Mheshimiwa mbunge kwa mgeni kati. Chalabu nzuri kwanza. Napenda kushukuru kwa kuniona hili. Lakini niungane na wewe kwamba kweli kabisa tatizo hili lipo makanisani. Vijana wengi hatupendi kufanya kazi. Ndio maana tunafikia huko kwenye kujiongeza na kujisumbukia wenyewe. Lakini katiba zetu zinatusii vijana tufanye kazi, kwani tunaona tangu mwanzo Mungu hata katika uumbaji wake aliyomuumba Adamu alimpa kazi ya kufanya, alimpa bustani ya Edeni ailime na itunze. Sasa kama ni hivyo, wewe ni nani? Tukirejea kwa hili katika katiba yetu ya Mwanzo 2 kifungu cha 15 hadi cha 22 tunaona jinsi ambavyo Mungu aliona si vema Adamu aje tu akae, akampa bustani ya kulima na kuitunza. Hivyo tu haitoshi, unatambua ya kuwa Mungu ameahidi kwamba atabariki. Lakini katika kubariki anabariki kazi za mikono yetu. Na pia Mungu kwenye kupitia katiba yetu amekuwa akionya mara kwa mara dhidi ya mtu mvivu, kwamba mtu mvivu hafai kwa lolote na ni dhambi kwa mtu kuwa mvivu. Amina. Ukifuatilia ili utagundua katika Mithali kupitia katiba yetu tutajifunza katika Mithali ibara ya 26 kifungu cha 14 inasema tanku mvivu katika kitanda chake bawa zake kadhalika mtu mvivu katika samani. Naomba kurudia, ukirejea katika Mithali 13:4 inasema nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Kwa hiyo vijana, tujikite katika kufanya kazi, tuache kupenda shortcut, kwa sababu Mungu ameahidi kubariki kazi zetu. Kwa kuungana na wewe kwa utangulizi huo, sisi kama idara tumeandaa mikakati mbalimbali ya
kuhakikisha kwamba tunawanusuru vijana wetu dhidi ya hili wimbi na kuwa wavivu kwa kuandaa semina mbalimbali. Moja ya semina hizo tutakuwa tunawapa semina za ujasiriamali mtu aweze kujitengenezea kipato chake mwenyewe. Na katika semina hizo hatutaishia tu kutoa semina, bali tutaenda na ufuatiliaji ili tuone kama vijana wetu wanafanya sawasawa na tulivyowaelekeza. Lakini jambo la pili, tutakuwa tuna uwezeshaji mdogo mdogo juu ya yale mambo ambayo tumewasia au tunaseminisha au tunawapa semina. Tutakuwa na mikopo midogo midogo ambayo itawasaidia vijana kwa makundi makundi, kwa kila watakachokuwa wanakifanya tutatia mkono wetu hapo na tutakisimamia kuhakikisha kwamba vijana wanaondokana na hii adha ya ajira na hii adha ya kuto kufanya kazi. Kwa uchache ni hayo, ila hadi nyingi tunazo katika katiba yetu. Baba alituachia ni jukumu la kila kijana kuisoma hiyo katiba yetu ili aweze kuzirithi zile baraka. Asante sana ndugu mawaziri na wabunge pamoja na manaibu waziri. Ninawashukuru sana, kipindi cha leo umekitendea haki. Basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mungu aliyejua ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa, lakini bila kumsahau mratibu wetu vikao vya bunge Mheshimiwa Dr. Sara kwa kutusaidia kuturatibia pia pamoja na ratiba. Basi ninaahirisha kikao hiki hapa kwa makofi tena na endelee mbele. Kofi na vigelegele kwa Yesu tena na tena na tena.